guidance. Ni kuambia watu wangu, mwenzako akipata usimwonee wivu. Yes. Siku yako inaku? Inakuja. Usinipite mkononi. 2024, naomba huyo Mungu asiwapite, awakumbuke jinsi alinikumbuka mimi. Nikimalizia, kazi ninaifanya. Mwaka wa fedha mwaka huu tunaleta zaidi ya bilioni 23 Bungoma. Mimi ni kuleta pesa na kuchunga pesa ifanye kazi. Kuhakikisha governor anafanya kazi na MCA, maendeleo yonekane mashinani. Kama kuna shida mkiniambia, mimi vile nafanya na speaker, aliniambia ukikutana na ule anaweka mkono kwa ningilo ya wananchi, nionane na yeye mundu. Mungu atupe uhai na amani kwa familia zetu. Siku ambazo zimebaki kukuwe na mlembe katika boma zetu, tuvuke mwaka unaokuja kwa amani na tusonge.